tuna we wish every leader all the best. Na tuliona mzee alisema ametafuta Ramaphosa, sio ametafuta nani aongee na mheshimiwa William Ruto. Sasa hivi mheshimiwa William Ruto hako kule coast kwa maneno ya maendeleo. Ninaomba mheshimiwa Raila Odinga upande ndege uingie kule pwani, uketi kwa kibanda ambayo Raila mheshimiwa Ruto yuko ameketi, atakuona, atakusalimia, ushike microphone, uongee maneno ya maendeleo, alafu ndio tuweze kukuongelesha vizuri. Lakini maneno ya handshake na kusema sasa mimi nataka kujoin sio nini na mlango ya nyuma, hii serikali hatuwezi kubali handshake. Kwa sababu handshake ni wewe mwenyewe unaweka pesa mfukoni. Wewe unataka kuongea na William Ruto. Ni nani ataongelea juu ya wakulima ambao wanataka mbolea? Ni nani ataongelea juu ya watu ambao wanataka chakula? Wewe unataka kuongea ni upate pesa yako. Wewe enda kwa hiyo function. Yuko sahi na nimemuona kwa TV sahi. Ingia uketi hapo. Na alafu tutakupea microphone uongee hilo unataka kuongea, wananchi wakiwa kama evidence waangalie wajue unamwambia rais nini. Asante sana, Mungu awabariki. Watu ya media ni kwamba leo tumekuja na PS wetu wa crops kwa maneno ya ukulima. Na hawa wakulima ambao wamejaa hapa wamekuja kuchukua mbolea kwa sababu hapa Kisii Mungu ametubariki. Hii ndio bedroom ya Mungu. Anaogea hapa Kisii. Ndio maana unaona every time sisi mvua inanyesha. Na tumeamua ya kwamba kwetu hapa hatutaki maneno ya maandamano. Sisi tunataka kuingia shambani, tupande mahindi yetu, alafu tutauza ile bei sisi tutataka. Na leo tumeleta mbolea, tumepunguza mbolea, serikali imepunguza mbolea kutoka 7,500 ikafikisha 3,500 na leo imepunguza tu kwa 2,500. Na kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo imetuleta hapa leo. Na tunaambia wale wenzetu pia mtu join, tufanye kazi na maendeleo. Hatutaki siasa hapa. Na pia tutarudi tena in another month kufungua maneno ya stima kwa hii constituency ya Kitutu cha Chendo. Hiyo ndio kazi ambayo imetuleta hapa. Kwa hivyo
Thank you.